back at it again. So, me question yangu ni for the Muslim community about we are waiting to fast from Saturday. So, I was asking, saumu yako inakubalika kama unaingia kwenye Ramadhani wa Ramadhani umemkasirikia mtu, ama mtu amekukasirikia, ama una majonzi na mtu, ama una machungu na mtu, yani kama uko na grudge yoyote. Dini inasemaje kuhusu, yani ukiingia kwenye Ramadhani kama, na these are very general questions, najua wengi utaleta tu majokes zenu, but I'm serious about this one. Ukiingia kwenye Ramadhani unaingia ukiwa in what state, yani as in nani, is it yani okay, kwa hivyo kesho ni Ramadhani, let me fast, kwa kuwa lakini already inaingia kwenye fast hiyo nikijua nimemjamia jamaa fulani kwa kuwa tulishikana naye mashati, nimemjamia mtu fulani kwa kuwa nilimfanyia hii, yani ninaingia nikiona na yule mtu mtatoa salamu alaikum wa alaikum salam, lakini bado kuna ile machungu, kwa nini mtu anifanyia na hivi na hivi. So hii tunafaa kuingia kivipi? Hiyo inakubalika ukifunga na inakubalika sawa? And then ukiwa kwenye safari, safari ya kama 4 hours, tuseme umetoka saa moja na by saa sita uko umeshafika, hiyo inahesabika kama ufai kufunga. But the most important hii ya safari, the most important kwangu ni hii ya kufunga kama umekosana na mtu, kufunga kama umemkasirikia mtu, una machungu na mtu. Kwa mfano, na je huyo mtu akikuomba msamaha, obvious lazima umsamehe, na wewe ukimwomba msamaha akisema hataki? Yaani maswali ni mengi, maanake tujaribu kusaidiana ili tufunge mwezi wa Ramadhani tukiwa tunajua tunafanya nini, si kufunga tu njaa, yaani tumeamka tu. Mwingine wetu, mi nimesilimu, bado nilikonvert kama Christian to Muslim, so there are things that wallahi I really need to familiarize with them. Like for example, history ya kutia nia usiku, is it unatia nia ya kufunga Ramadhani once, ama unatia nia every time ukienda kulala watia nia kuwa kesho unatia nia? Nisaidie any of this and see jokes. Nikitu kinchukia itakukunja ni thawabu kubwa sana kwa itanisaidia na itakuwa ni msaada mkubwa sana kwa wewe na pia na kwa wengine. Alafu na pia nitarudi kwenye video nitoe majibu vile mlinijibu. So wale mnajua wa namba mnaweza ingia inbox, na by the way, please siwaambie msubscribe, mlike na comment. Lakini narudia kusema, please subscribe, like and comment please, na mnisupport. By the way, kama mmenotice hii simu natumia, it is a very cheap phone. Ndio mnaona quality ya simu yangu iko hivi. So serikali nisaidie. So anyway guys, as usual, this is my time for a cup of tea.